Kwingineko ni kwamba polisi mjini Nakuru wamenasa chupa za maji yanayouzwa bila ya kuzingatia viwango vya usafi wala idhini ya shirika la kukadiria ubora wa bidhaa humu nchini KEBS katika mtaa wa Roda. Kulingana nao, chupa hizo hujazwa maji ya mfereji na kuuzwa kama maji safi ya kunywa. Ivan Zasiba anaungana nasi hivi sasa kutueleza mengi zaidi kuhusiana na taarifa hiyo. Asiba. Mashirima na Nimrod uliosema tuko Nakuru tukiwa tu katika pitapita za kuangalia katika shughuli hiyo iliyokuwa hapo jana ikiongozwa na mle msimamizi naibu kamishna wa jimbo ndogo la Nakuru mjini, akiongoza hapo jana kuhakikisha kwamba hayo maji ambayo hayajaweza kupata vile niseme vipimo kamili vilivyowekwa na vitengo tofauti tofauti vilivyopewa jukumu la kuhakikisha kwamba ubora wa maji na ubora cha kuvile bidhaa tofauti tofauti imeweza kupata. Na Elim Shafi ambaye ni naibu kamishna jana aliweza tu kuhakikisha kwamba wameshika, na pia miongoni mwa kando hizo chupa ambazo ziliweza kushikwa pamoja na vifuniko vyake, pia kulikuwa na watu watatu ambao pia walitiwa mbaroni hapo jana na kaweza kuachiliwa kwa huku uchunguzi ukiendelea. Lakini moja kwa moja tunajiunga tu na naibu kamishna wa jimbo ndogo la Nakuru mjini aweze tu kutuambia kufikia sasa uchunguzi uko vipi na hali ni vipi. Moja kwa moja tu njoo pengine utuambie hali vipi kufikia sasa hivi. Okay, mimi naitwa Elim Shafi, DC ama Deputy County Commissioner Nakuru Town West. Jana tulipata habari kutoka mtaani hapo Ronda ya kuwa kuna mtu ambaye anaunda maji ambaye haijapitishwa ama kukaguliwa na zile vipengo ambayo zinahusika na mambo ya ubora ya maji, na tukatuma timu ya enforcement ya county government na ofisa ya polisi na chiefs wetu, na kweli tukagundua kwamba kuna maji hapo, na maji tukayabeba na tukakamata watu watatu. Na bahati mbaya mwenye ile mashine ya kuunda hiyo maji aliponyoka na kujificha na kuacha nyumba wazi, na tukakuta kuna mashine kubwa, na kuwa tukapata habari kutoka majirani ya kwamba huyo jamaa alikuwa ameanza hiyo mradi ya maji kipindi cha mwaka moja ama zaidi bila kupitia zile viwango ambazo zinahitajika katika ile ubora ya maji. Na kwa sasa tumeweka askari wa kulinda hapo tangu jana mpaka leo, na kiwango tofauti tofauti ya watu ya Nawasco, watu wa environment wamekuja hapo kuhakikisha kwamba ni nani ambaye hajafanya kazi yake ipasavyo. Na sasa askari wameanza uchunguzi, na tukigundua kwamba kuna mtu mmoja ama mwingine amezembea kazi na kuwapatia hao watu mkono ya kufanya mambo maovu, tutawachukulia hatua kali. Na vile vile tumehakikisha kwamba hiyo kiwanja ambayo ilikuwa nafanya hiyo kuweka hayo maji tumeisimamisha, na wale wahusika wafanye kazi yao na kufanya uchunguzi, kuanzia hapo tutajua mbele. Na pia tuna ripoti ambazo tunazipata kutoka kwa wale tuseme kwamba pengine aliyeomba kutojulikana, kwamba mwaka jana kulikuwa na maafisa kutoka kitengo cha ubora wa bidhaa KEBS wakiweza kusimamisha shughuli hiyo, lakini kufikia sasa tena bado wanaendelea. Unafikiria shida iko wapi? Nimesikia sahihi kutoka kwako ya kwamba kuna juhudi imefanywa na ofisa wa KEBS jana. Mimi kama ningehusishwa jana, mwaka jana, ya kwamba hii kiwanda haistahili na si halali, mimi mwenyewe ningehakikisha kwamba haiendelei. Lakini sijapata hiyo habari. Mwaka jana nilikuwa hapa, sijasikia hayo mambo. Hii ndo mara ya kwanza mimi nasikia hayo mambo. Na tukithibitisha kwamba hii mradi ilikuwa inaendelea bila hizo viwango ambayo inatakiwa, basi hatua kubwa itachukuliwa zidi ya mwenyewe. Mashirima na Nimrod Tabu, vile mlivyosikia, huyo ni naibu kamishna wa jimbo la Nakuru akiweza tu kutupa kinagaubaga hali ilivyo, hali halisi kufikia sasa hivi. Tuseme kwamba upande wetu tutazalia, tutazurudi mahali pale ambapo kuangalia tu hali ilivyo na kuhakikisha iwapo mshukiwa ataweza kutiwa mbaroni. Kutoka jimbo la Nakuru, kwako studio, langu jina Evans Asiba.